But Mwayas, leo mazejo tuko na exclusive interview moja noma sana design ya ngori. Mtuwa usi mesike history ya Njogu mazee, umuchafu mazee lingi ya marathon akafanya vitu wa ziku wangi. Mtuwa angu, for the first time, tuko na uchali ndani ya studio kutupatia his side of the story kuliendaje. Oya, come on. Ah, nimepita. Angu wapa. Sasa. Majina yako tu kamili for the sake of watu wetu wa mtaani. Niangalie kamera. Angalia kamera number 2. Kwa majina naitwa Hezekia Joguna na watu wananiita Jogu. Uko na history ya kukimbia? Yeah, bwana wangu, thank you very much kwa Yesu wali. Ah, ndugu brother, mpenzi wa tazamaji, vizuri sema kwa upo kukimbia nimekimbia sana. Sababu kuna wakati tulitolewa kwa reserve ya msitu. Tulikuwa na huko juu ya kuna reserve ya msitu ilikuwa huko. So tukatolewa huko, so tukakuwa kibizi wa ndani kwa ndani. That's why unaona sikibiagi jeni ndani tu mahali huko ndani. Yeah. So hiyo ndio experience yote uko nayo kukimbia. Hiyo ndio experience. Na sio kidogo juu ni kuanzia 2009, 2010. Hiyo ndio nakumbuka tulifukuzwa. Before hapo jaikimbia tena, si ndio? Acha niseme mwako ni bana, ni ya shetani. Ujawaiku, ha? Ile kukibia gina nimekibia, ni pegine unasikia, mtu wakikukasidisha unasikia, moyo unakibia, moyo unakibia, moyo unakibia. Lakini mimi mwenye personali ya pana. Now, mbwano uliamua tu kwa hii race, kuingia ujo chukwe number 2. Atu kutaka kuchukwa number 1 mazee at least. Labda ungechukwa number 1 ungekuwa na ngori? Hapa, ni vizuri mtu achukwe kilicho chake. Tunapoa kila mtu atabeba mzigo wake. So nikaona ni vizuri kuchukua kilicho changu. Hakuna haja nichukue mtu alikimbia 42 kilometers. Sababu mtu namba 1 ni mtu alikimbia 42 kilometers. Na mimi kusema ukweli nilianzia hapa kwa 40. Naja ni vizuri uko na tumaini. Nilianzia hapa kwa 40. So yangu tu ni 2. Sasa kama umekimbia 2 kilometers usipatiwe hiyo namba 2. Ya, so nikaona tu acha nijipatie. Sababu ukiongojea upatiwe, imagine hautapatiwa. Kweli. Utaongojea upatiwe namba 2, utaongojea sana. Na sasa, si hata mtu anajidanganisha mazee na kajasho, at least una hema, mtu akuone ukaeni kama mtu enyewe ulikuwa unakimbia marathon. Acha tuambiane ukweli. Sababu ni vizuri tuambiane ukweli juu ni kisweat. Ni kisweat si interfaint. Mimi uprefer kusuetia ndani. Unajua, baada ya kuitoa nje. Alafu si hata kuna msemo inasemanga kila mtu atakula jasho yake. Sasa mimi nikikula jasho yangu isionekane shida iko wapi? Si unaona. Kabisa tu uko unatoka jasho. Jasho ilikuwa inatoka. Ukakula. Kila mtu anakula jasho yake. So nikakulia hapo. Na kuhema. Kuhema niliona niliangalia baadaye nikaona juu sasa kingine unajua tufikiria. Niliangalia nikaona mimi jogu Hizi hema zote wameweka. Mimi nitakuja niweke yangu. Na hata nilijia kama nimechelewa. Sasa nikianza kuabeka hama hapo. Sinaona ingekuwa mambo mengine. So nikaona tu niingie tu hivyo. Na kweli yule mtu alisema mbio za sakafuni zinaushaga ukingoni, alisema kweli. Juu unaona hapo mwisho hata bado ukimbia ukavuka wakakuja wakakuambia boss hakuna hata shilingi unakula. Wewe ni kama hapo ulikuwa umechoma idha. In fact hapo ndio nataka serikali ifasilie katikati hata kama itakibia marathon yote ingilie katikati iseme ya kwamba ifanye iangalie vile itanifanya sababu nimekibia tu kilometers. Ni vizuri tuseme tu kweli mtu apatiwe dues zake juu nimekibia tu kilometers si hata siku kubia si mlio na hizo kidogo nilikibia hizo watu wa kamera walishika hizo nimekibia so serikali ifanye hata kama sitapatiwa watoe pesa hiyo 40 kilometer si imebaki tu mimi nipatiwe hizo shilingi 2 kilometer. Juu itakuwa unfair. Kama Eurobond serikali inaweza hesabu, kwa nini hawezi hesabu ya marathon ya Kenya? Na unaweza hesabu Eurobond. Sasa kuna marathon nyingine unapanga kukimbia? Wacha niseme kuna marathon. Hiyo ni moja, kuna hii nyingine ya watu wa roho, hiyo ndio nataka kukimbia juu pia inakuwa na kitu. So naangalia tu zile marathon zote zinaweza edwa. Marathon. Ile inaweza deka na niko around. Alafu niseme tu kweli. Nimekuwa na hii himizo la kukimbia lakini kusema tu kweli hiyo siku hata sikuwa nikimbie. Nilikaa hivi asubuhi alafu nikaanza kuwa na running nose. After kuwa na running nose na ni marathon niko hapo nikaa Mungu ananiongeresha. Sasa ndio nikajipata niko hapo. Sasa kuenda kumbe washaanza. Sasa nikaona baada ya 10 years the next year
Acha tu nianze tu ma. Eh. Si hata kwa rain tunakataga za matatu. Eh. Sasa nikana hata hiyo tukada kidogo. Ni kweli. Mungu endelee kukuongelesha na kupatia running stomach. Sawa sawa. Asante sana. Watukio zimekuwa ni the one and only Njogu mtu wangu kitupatia stories zingine zi. Kuangi.